Sasa, kwa vile wananchi walio wengi wataki wekezaji wenye masharti mabovu kama haya katika bandari zetu zote, na kwa kuwa serikali inawajibika kwa wananchi, lazima viongozi wasikilize sauti ya watu, kwani sauti yao ni sauti ya Mungu. Historia imetufundisha kuwa kupuuza sauti ya wananchi kuhusu mikataba kwa siku za nyuma kumeisababishia nchi hasara kubwa za kiuchumi, ukosefu wa ajira na mapato ya kuendeshea huduma muhimu kama vile afya, maji na elimu. Tunashuhudia sasa serikali kutokuwa na uwezo wa kuajiri na kulipa wafanyakazi wa kutosha katika sekta za elimu na afya, ijapokuwa wahitimu wa fani hizo wako mitaani bila ajira. Hii ni kwa sababu vyanzo vikubwa vya mapato, mathalani migodi ya madini, vimemilikiwa na kuendeshwa na wawekezaji kutoka nje kwa mikataba mibovu.